Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana, watakatifu wa Bwana Yesu. Tunamshukuru tena Bwana Yesu kwa nafasi nyingine ya kutupa nafasi kumega mkate wa uzima. Karibuni, karibuni. Tushirikiane maneno ya Bwana, watu wa Mungu. Leo tunaongelea na nitatoa kuna kaushuhuda humu ndani kuhusiana na jinsi ya kuwa makini kutumia kila nafasi ili tumshuhudie. Tushuhudie watu kuhusu Bwana Yesu. Yaani tusikose nafasi, tusikose nafasi. Mojawapo ya vigezo maswali tutakayouliza, ulizwa na vigezo vitakavyoangaliwa katika sisi kustahili kuingia mbinguni ni kwamba tulimshuhudia Bwana Yesu vya kutosha. Tulimshuhudia Bwana Yesu kwa wakati. Tulimshuhudia Bwana Yesu kwa uaminifu bila kujali tunaonekanaje, bila kujali tunaelewekanaje, bila kujali mtu atasemaje. Karibu sana, mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Hebu tuombe kwa ajili ya neno la leo. Takatifu Bwana Yesu liye mwenye rehema na mwaminifu kuliko uaminifu tunavyoelewa wanadamu, tunasema asante kwa nafasi hii tena umetupatia kushirikiana maneno ya uzima. Tunakusihi Bwana Roho Mtakatifu akawe nasi kama mwalimu wetu. Tumia na kusihi kinywa changu, ufahamu wangu, macho yangu katika kunena maneno haya. Na anaposikia msikilizaji, Bwana Yesu naomba umhudumie sawasawa na safari yake aliyepo na wewe. Na hata mimi naitoa neno hili Bwana, ninaomba kanihudumie sawasawa na mapenzi yako. Kwa maana kila siku tunakutafuta, tunakushika, tunatembea na wewe kustahili kuingia mbinguni kwa wakati wa Bwana. Tunaomba yote haya tukitiisha mazingira na vifaa vyote vinavyotumika kutoa neno hili chini ya uwepo wako Bwana Yesu. Tunaomba hayo na kushukuru katika jina la Yesu wa Nazareti. Amina na amina. Pendwa, tutaanza kwa kusema katika siku hizi za mwisho tuna mitego mingi, tuna challenge nyingi, tuna changamoto nyingi katika safari hii ya kustahili kuingia mbinguni. Ninazungumza na wale ambao zaidi wengi wao wanaosikiliza jumbe wetu ni wale ambao tayari wameokoka. Kama hujaokoka mpendwa, kuokoka sio dini, kuokoka sio dhehebu, kuokoka sio option kwamba labda nikijisikia au labda nikiwa tayari. Hakuna mwanadamu anayejua siku wala saa ambapo nafsi yake itahitajika kwenda mbele ya kiti cha hukumu. Hivyo ninakusihi, kama hujaokoka, kuna link chini ya video hii ya kukusaidia. Ni video ya dakika 6 tu, kukusaidia kuelewa kwa nini unahitaji kuokoka. Faida kubwa inayojulikana ni kwenda mbinguni kabisa, ndio. Lakini hata hapa duniani, kwa uovu uliojaa hapa duniani siku za leo, kama huna Yesu, yani ujue shetani anakuwekea mitego na kamba na pingu kuhakikisha sio tu wewe na ndugu zako na uzao wako ambao hawajapata niseme neema ya kuweka kipaumbele neno la Mungu, ni anatayarisha tu watu kuingia jehanamu. Yani huo ndio ukweli ulio halisia. Na vita na changamoto tulizo nazo duniani leo, utakuta kwamba kama hauna Yesu, wewe utazisuluhisha kutumia njia ambazo zitamkosea Mungu kwa njia moja na nyingine. Kwa hiyo ninakusihi sana, sikiliza hiyo video hapo chini. Ukisha sali hiyo sala, ujue hujakamilika katika wokovu kama hujabatizwa kwa jina la Yesu. Na tatu, hujakamilika kama hujatimiza hatua ya tatu
kutayarisha nafsi yako, roho yako, akili yako, kupata mafundisho ya kukusaidia wewe ukajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu neno la Mungu limesema wazi katika Biblia kwamba asiye na Roho wa Kristo sio wake. Neno hilo talikuta kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9 ambayo inasema, nasoma katika jina la Bwana, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Hivyo mpendwa, kukamilika katika moja hapo ya vigezo tutaangaliwa tukifika mbele ya kiti cha hukumu ni hicho: ulimpokea Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anatusaidia kutuongoza katika safari hii tunayo itulioitiwa, ya kupita njia nyembamba iendayo uzimani, sawa sana Mathayo 7:13-14 kama sikosei. Atatuongoza tuombe vipi? Atatuongoza tuseme nini wakati gani? Atatuweka salama na mitego mingi iliyotuzunguka. Hii safari usiende, njia hii usipite. Safari hii huyu mtu anayekukwaza, deal naye hivi, mjibu au simjibu? Biashara hii utafanyaje kwa njia ambayo ni sahihi? Changamoto hii katika familia isovu hivi, ni Roho Mtakatifu atakuwa anakusaidia na kuongoza. Utaona ni kama wazo linakujia, au unasikiliza fundisho fulani, au unasoma neno fulani kwenye Biblia, naye Roho wa Mungu huyo huyo anakusaidia kuelewa neno la Mungu. Sikutaka kutoka nje sana ya somo la leo au neno la leo, bali lazima niweke hiyo mwanzoni kabisa mwa ujumbe, kwa sababu kuna mwingine anaweza asipate neema ya kumaliza huo ujumbe akatoka, nami nitakuwa nimemkosea Mungu nisipokushirikisha umuhimu wa kuokolewa kama hujaokolewa. Na mwisho nitasema kuokolewa ni muhimu uepuke mateso ya milele. Kule kuna moto usiozimika, kuna funza wasiokufa, kuna mateso yasiyokuwa na mwisho. Na hakuna anayejua ni lini siku yake itafika. Unaweza kusema mimi bado mimi kijana, nataka ni enjoy maisha. Ujui kilala leo usiku kama utaamka asubuhi. Ujui kama ukitoka hapo nje kwenye safari zako kama utafika unakoenda. Kwa hiyo mpendwa, mimi nimetimiza kile Bwana alichonisukuma moyoni mwangu kusisitiza kuhusu wokovu. Tuendelee na neno na shuhuda la leo. Tutasoma kitabu cha Isaya 43 mstari wa 10 mpaka 11. Tasoma katika jina la Bwana. Inasema hivi: ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Naam, msamani, mstari 11, mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu hapana mwokozi. Tumeambiwa sisi ni mashahidi wa Bwana. Sisi ni mashahidi wa Bwana ambaye hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Ametuambia wazi wazi. Tena zaidi tukienda kitabu cha Marko 16 mstari wa 15-16, tasoma katika jina la Bwana. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. So hapo unaona pale umetoka kuongea ubatizo. Amina. Tumeambiwa twende ulimwenguni mwote. Unajua, nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mama fulani ambaye alikuwa akimtumikia adui shetani kwa muda mrefu kabla hajaokoka. Leo ni mwinjilisti huyo mama. Akasema walifundishwa, alikuwa anafundishwa kwa wale ambao walikuwa wamebobea kabisa katika kumwabudu shetani. Akasema walifundisha, kitu cha kwanza walichofundishwa
wakaambiwa mjue tunachotaka ni kuhakikisha Kristo, mchungaji, mtu anayejaribu, anayethubutu kumfuata Yesu, tutafute andiko ambalo amelikiuka. Kwa maana hukumu itaendana na maandiko. Ndicho maana mpendwa unayenisikiliza, elewa fika, hasa siku hizi za mwisho, ndio maana kusoma neno la Mungu kwa Wakristo wengi hasa waliokoka ni changamoto. Muda, watoto wanapiga kelele, mazingira sio rafiki, sababu ziko nyingi sana. Ndicho maana tunawasihi watu wa Mungu, pambana, amka mapema, tafuta njia, jinsi, namna, tembea na Biblia yako unavyoweza kila mahali. Na tunasema Biblia ya kwenye simu isiaminike sana, nunua Biblia ya kitabu, kwa sababu Biblia za kwenye simu zingine zimechakachuliwa. Waliotengeneza Biblia za kwenye simu hatuwajui vizuri. Afadhali kwenye kitabu utaangalia publisher ni nani, aliyechapisha ni nani, mtafsiri nani. Na ukinunua Biblia, nunua lile toleo la awali, tunaita King James Version. Sina hakika kwa Kiswahili inaitwaje. Ila ukienda maduka ya Biblia, jitahidi kuuliza. Sisi tuli experience, kuna wakati kwa tunanunua Biblia kwa ajili ya watu wa Mungu wanaohitaji. Hata sasa hivi bado tunafanya hiyo huduma. Tukagundua King James Version ya Kiswahili walituambia haichapishwi tena, haipo. Hilo duka tuliloenda ni mkoa fulani. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na Biblia. Uwe na, kama huna Biblia, hiyo ni kigezo kingine. Malaika wetu, kila mtu ana malaika wake. Si tunaambiwa siku ya mwisho vitabu vitafunguliwa. Anaandika kila kitu, anaandika. Huyu Biblia anaiweka kwenye shelf paka Jumapili hadi Jumapili. Huyu Biblia anaifunua kanisani tu. Huyu Biblia kanisani hata abebi. Anaamini Biblia yake kwenye simu, ya kwenye tablet. Hizo sio mbaya kwa dharura, lakini kuwa na Biblia yako. Na niongezee mpendwa, usikae kanisani. Labda kama ujui kusoma na kuandika, lakini usikae kanisani una daftari la kuandika so kinachosemwa pale na mtumishi wa Mungu. Yani akili yako ni kama kompyuta, inakamata bila kusahau kitu. Tutajidanganya. Nunua daftari ganda gumu. Ganda gumu kwa sababu alichaniki 2500 tu kama sikosei. Kalamu yako isikose. Daftari kama ni dogo size ya kati, ila usikose daftari. Hata mimi ninayeongea na wewe, yote yani ninayokuambia, ni Roho Mungu huwa ananihimiza na kunikumbusha na kuniweka vizuri katika hayo nisizembee. Kwa hiyo sisemi tu wewe, hapana. Tunazungumzia tumeitwa, nimekuonesha andiko lingine kukuhakikishia kwamba tumeitwa kumshuhudia Bwana Yesu ulimwenguni kote kwa kila kiumbe. Kila, imagine, kila kiumbe mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Unamaanisha miti, maua, mimea, wanyama. Ina maana ukipita msituni, ukiwa nje ya bustani yako, wewe sema maneno ya Yesu tu. Wewe sema, si tumehubiriwa hapa. Sasa kama tumeambiwa kila kiumbe, inakuwaje tunakutana na watu kama 10-20 kwa siku? Baadhi yao inawezekana tusiweze kuambia wote. Baadhi yao tunashindwa kuambia neno la Bwana Yesu Kristo. Kuambia kuhusu Yesu Kristo. Tujitahidi, tutaulizwa maswali magumu kwa hichi kigezo. Kuna mwingine anaweza akasema, "Ah, lakini mama Simzu ujui ni ngumu sana." Wengine ni unawaona kabisa hamtaki Yesu. Unajuaje? Yaani inawezekana tu bodaboda amekuendesha. Amekutoa sehemu moja kwenda nyingine. Ah, asante sana, ubarikiwe. Samahani, nitamkosea Mungu. Yesu kukwambia bila habari za Bwana Yesu. Akiwa amefika pale au akiwa njiani, una neema, mko kwenye traffic. Yesu anaokoa. Yesu anakupenda. Yesu anakujali. Yesu anafungua. Yesu anaponya watu. Hebu fikiria
kumpa maisha yako leo. Na kama una ndugu yako unajua anapitia mambo magumu, hebu mwambie habari za Yesu. Mwambie atafute, kuna watumishi wa kweli. Najua siku hizi kuna watumishi wengine sio wa kweli, lakini wapo watumishi wa kweli. Isikuzuie kumfuata Yesu kwa sababu siku ya mwisho inakuja. Umemaliza kazi yako. Maneno tofauti kwa wakati tofauti kwa watu mbalimbali. Nisho jaribu kuongea hapa. Takupa ushuhuda ambao ulinibariki na ulinifundisha kitu. Hivi karibuni nilikuwa naenda mahali fulani na mwanangu mmoja, binti yangu mmoja wa kiroho Tanzania. Katika safari yetu tulikuwa tumechukua bajaji. Sasa yule kijana alikuwa anatuendesha akapokea simu njiani. Akapokea ile simu. Nadhani kulingana na sisi tulikuwa tunasikia upande wa kwetu huko tuliyokuwa naye, inaelekea ni mtu alikuwa anamtafuta yuko wapi. Kwa sababu tulimsikia huyo kijana anasema, "Hey, ndio bwana. Niko hapa, niko maeneo." Akataja maeneo ambayo sio. "Eh, na kuna ajali kubwa sana imetokea. Yaani kuna ajali kubwa sana, jam. Ndio maana nimechelewa huko niku na kunamtafuta." Alijitahidi kujielezea kwa mantiki hiyo. Aisee, alivyomaliza tulimdaka juu kwa juu. Ninamsifu zaidi binti yangu, manake yeye alikuwa faster kuliko mimi. Akasema, "Kijana wewe, yani umesema uongo namna hiyo? Uogopi kusema uongo namna hiyo? Uogopi? Kuna hukumu jehanamu itakungojea. Hebu tubu haraka sana. Huwezi kusema uongo namna hiyo. Kwa nini umesema uongo? Unajua kabisa hatuko kwenye jamu. Unajua hatuko kwenye ajali yoyote." Mimi nikamdakia, nikamwambia, "Tena usitutamkia sisi unaita ajali, sisi tukapata ajali hapa kwa sababu umeitamka kwa kinywa chako." Binti yangu ile akamuuliza, "Je, wewe dini gani kwani?" "Na mimi sio Mkristo, mimi dini fulani," akataja. Sio ya Kristo. "Kama kwani dini yenu inaruhusu kusema uongo?" Siku ile kijana alipata neno la Mungu. Tulikuwa tuko ndio nusu ya safari, basi alipata injili njia nzima mpaka tunafika. Siku ile nikafurahi, nikajifunza kitu. Na binti yangu akasema maneno ambayo Bwana akanisukuma moyoni, akasema, "Hili neno wanapaswa kulisikia watu wengine. Hebu nenda ukatoe somo kuhusiana nalo." Kwa hiyo hili wazo ni binti yangu, na anajijua, akisikia ujumbe atajijua ni nani. Bwana Yesu ambariki sana. Anampenda Yesu. Anampenda Yesu kuliko kitu chochote. Siku hadi siku anamtumikia Yesu, saa hadi saa, dakika hadi dakika. Bwana Yesu azidi kumtunza, azidi kumuhifadhi, na ikifika wakati wa Bwana asije akaikosa mbingu kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo mpendwa, hapa tunajikumbusha na tunajihimiza, mimi na wewe tuchukue kila nafasi, kwa sababu binti yangu yeye alisema, "Mama, ujue muda mwingi roho ya Bwana naye alimsemesha kwamba asikose, yani kila anapoenda asijali watu wanakasirika. Siku zimekwisha. Asikose kumshuhudia Kristo. Asikose kuambia watu kuhusu habari za Yesu." Akaniambia, "Mama, ndio kuna ndugu zangu wanakwazika kabisa nikiwaambia. Kuna baadhi ya watu wanakwazika. Lakini nachukua kila nafasi kumwambia kila mtu habari za Yesu." Pendwa, hatuna sababu. Kama una mdomo, kama unaongea, una pumzi, hauko kwenye oxygen. Kama una stroke, stroke inazuiaga wengine watu kuongea, mpendwa. Mpendwa, hasa mimi hapa, sisi kama watu kama mimi, najua angalau lugha mbili tatu. Bwana aliniambia neno lisitokee, nikakwambia moyoni mwako, useme kwa watu wa Mungu kwenye hii channel mnayosimamia ya Jesus Reigns Restoration Ministry, eti ukapata sababu ya kutokulisema. Na huwa natubu, kwa sababu kuna maneno mengi tu mengine huwa nimeelekezwa, lakini unajikuta shughuli hapa na pale, muda unapita, aidha unachelewa kulitoa au unapitiwa kabisa ulitoe. Huwa natubu sana kila siku. Mpendwa,
Kitabu cha Luka 9:26 tumeambiwa hivi. Bwana Yesu mwenyewe ametuambia, tasoma katika jina la Bwana, Luka 9:26. Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, mwana wa Adam atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Ina maana Bwana Yesu akituonea haya maana yake nini? Matokeo sio mazuri. Sidhani kama atatuonea haya alafu tuingie mbinguni. Sidhani, sijui. Nilivyoelewa mimi, akikuonea haya kwa sababu tulimuonea haya, hatutaishia pazuri. Tutajikuta tumeikosa mbingu. Na kuikosa mbingu maana yake ni mateso ya milele. Mpendwa, una dada yako, una kaka yako, una wadogo zako, una ndugu zako. Na ni ngumu sana, naelewa, naelewa kabisa. Ni ngumu sana kushuhudia ndugu zetu wa karibu. Ni ngumu. Wao ni rahisi kutu dismiss. Wao ni rahisi kutuona, ah wewe bwana, tunakujua wewe ulikuaga hivi na hivi. Leo unaniambia mambo ya Yesu? Ah, usituharibie bwana. Unakutana nao labda kwenye shughuli ya usituharibie starehe yetu sisi hapa. Unakuta tena wanakunywa pombe zao. Lakini Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Atupe neema, atupe hekima, atupe matamshi, atupe maneno sahihi kwa wakati sahihi kwa watu sahihi. Kitu kingine vizuri, zamani nilikuwa naona walokole wana tabia kubeba Biblia. Yaani wanabeba mkononi. Mpendwa, sasa hivi naona wengi tunabeba Jumapili. Mimi mmoja wapo. Kule nyumbani tunapoishi, ule mji tunaoishi, najitahidi kuweka Biblia kwenye gari, Biblia ofisini, wakati nipo ofisini, Biblia kila mahali. Wengine hatuoni, hatuoni maandishi madogo, tunahitaji maandishi makubwa sasa hivi. Lakini jitahidi Biblia yako ibebe. Jitahidi ibebe. Hata kama ni ndogo ibebe, ni kama ishara. Inawezekana mtu akakwambia naomba maombi. Wakati mimi nafanya kazi hospitali enzi hizo, nilikuwa sibebi Biblia, lakini kuna kitu kilikuwa kinasababisha baadhi ya wagonjwa mara kwa mara anakuambia, can you pray for me please, unaweza kuniombea tafadhali. Unastuka, anasema kajuaje? Roho Mungu anasema achana na maswali, funga mlango, omba. Ujue sehemu za kazi kule kama hospitali, ukikutwa unasali na mtu namna hiyo, akikuta mtu ambaye sio mzuri, si mtu ambaye hajali imani ya Kikristo, akikushtaki una utata kwenye kazi yako. Lakini mimi nilikuwa ninafunga mlango. Nasema Bwana Yesu wewe nisaidie tu nifunike. Mtu hawezi kuniomba kumuombea, kuomba naye alafu nikaacha. Eti niko kazini pana, nilikuwa nasali. Na unaona Bwana ameenda, amezidi tukufungua njia. Sasa hivi sipo hospitali tena, bali nipo kwenye kazi ambayo kiukweli nina uhuru wa kufanya kazi ya Mungu kabisa kabisa wa kutosha. Mtu akinipigia simu saa yoyote ile, mtu akinihitaji kwa huduma wakati wote ule, nina nafasi. Kwa hiyo mpendwa, tumia kila tumekumbushwa katika somo la leo, katika neno la leo, tutumie nafasi kumshuhudia Kristo. Nitazidi kusema na mama wenzangu, wengi ni wamama na vijana, labda wanasema mama Sims, mwanamke haruhusiwi kufundisha. Mpendwa, siruhusiwi kufundisha kanisani mbele ya watu ambao kuna wanaume. Siruhusiwi kufundisha kanisani, hiyo naelewa kabisa, lakini huku nje tunamshuhudia Kristo. Hasa nimeitwa mimi kusema, niliitwa, unajua nilikuwa namshuhudia mtu jana, niliitwa mimi mwaka 96. Niliitwa kuhudumia kina mama mwaka 96. Ndio nimefika nchi ya Marekani. Sikujua nitakuja kutumika kwa jinsi hii, ila nilikuwa na msukumo ndani yangu. Sikujua chochote. Unajua nilikuwa hata sijui kuomba vizuri. Ila nilisukumwa ndani yangu, nimeitiwa kina mama. Sikujua mapito nitakayopita yanitayarishe, yanipike, yanipitishe kwenye moto ili niwe tayari katika hiyo. Na bado sisemi niko tayari kwa sana, kwa sababu kila siku Bwana ananifundisha na nielekeza.
mpendwa, usifunge mkinywa chako mwanamama mwenzangu kusema habari za Yesu, kufundisha watoto wako wadogo zako neno la Mungu. Kama unajua kusoma na kuandika, utaulizwa kwa nini haya masomo kuyaandika, kwa nini ukuyanakili, kwa nini ukuomba, kuna audio, tunatoa audio na kila somo, kwa nini hukutumia hayo ukayashare na watu wengine, kwa nini kujaza kwenye flash mwanao akiwa likizo, unakaa naye unahakikisha unampika katika neno la Mungu, unamwambia leo tunafunga, leo tunaomba, unamfundisha mtoto wako. Watoto zetu lazima wapikwe na neno kiasi kwamba yeye ni rahisi kumshuhudia mwingine. Mtoto wako asiwe tunaita undercover Christian, yani watoto wale ambao ni wao vijana au mabinti ambao ni makristo kama maspai, yani ajulikani kama ni mkristo, anajificha. Hata mimi ninayekwambia katika hilo eneo ninapambana, sio rahisi, ninapambana, bado sijakamilika. Kuna baadhi watoto wanasikia vizuri, wanafuata, wengine bado namwamini Yesu, nasema nao, nashughulika nao. Hatuna sababu siku hizi za mwisho kushindwa kumshuhudia mtu kuhusu habari za Yesu. Kwa hiyo kwa neno hili la leo, nisamehe kama nimekuwa refu sana, lakini usichukue, usikose nafasi, muombe Mungu akupe neema. Tutaomba baada ya ujumbe huu, atupe neema Mungu, atupe umakini, atupe usikivu, tusikose nafasi ya kumshuhudia Yesu Kristo. Nitakumbuka, tamalizia kwa ushuhuda huu wa mume wangu Elder Kazmian E. Sims. Yeye amepewa neema, anaweza kuongea neno, yani anaweza kutumia mazungumzo ya kawaida akamleta mtu katika Yesu, habari za Yesu kwa ulaini, bila mtu yule hatajua nini kimetokea. Yule mtu hatakuwa na nafasi hata kusema hapana au amfukuze, hana. Wengi wao, yani niliona tuna wakati miaka ya nyuma, hapo nyuma kidogo, tuseme 2016 hivi, aliniambia mama Simzi, mimi naomba ukanionyeshe kwenu. Akasema sawa, hamna shida. Tulikuja, nadhani hizo ni siku zile za kwanza ndio tumeanza kufanya huduma Tanzania. Tukasafiri, tukaenda kwetu tulimsoma. Wazazi wangu wote wawili, mmoja ametoka Ikizu, maeneo ya Butiama huko Ikizu Mission, mwingine ametoka Tarime huko mpaka na ndugu upande wa Tanzania na mpakani upande wa Kenya. Unajua walivyokuja wakoloni, walipitisha mpaka katikati ya makabila. Kwa hiyo ndugu zangu wengine wako Kenya, wengine wako Tanzania. Tukapanda usafiri, tulivyofika ikafikia wakati inabidi tukodishe gari. Niliona ni njia bora zaidi kuliko kumweka kwenye mabasi au nini kwenda vijijini. Sasa yule aliyetupa usafiri ni family friend niseme. Yaani baba yake na huyo kijana alikuwa best man wa baba yangu mzazi na mama yangu ndoa yao. Kwa hiyo tulitaka kwenda na mtu ambaye ni comfortable, alikuwa na biashara ya magari haya ya Noah. Tukaenda naye. Yule kijana ninakumbuka kama sikosea alikuwa ni Mkatoliki. Tena Mkatoliki mwaminifu sana. Lakini safari ya kutoka Mwanza kwenda Msoma, kwenda Ikizu Mission, kutoka Mission kwenda kupitia Mgumu, kwenda mpaka upande mpakani kule. Tukashuka, tukatembea, tukaingia upande wa Kenya. Maana ndugu zangu wako mbali na mpakani. Tukarudi, yani mpaka tumerudi, maneno mazungumzo yalikuwa yanaendelea kule. Yule kijana tulivorudi Mwanza aliuliza, "Leo mtumishi wa Mungu, leo mnahubiri wapi kesho Jumapili?" Tufika Jumamosi. Alikuja pale ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa tumepangiwa kuhubiri. Alikuja mbele wakati wa maombi na wakati wanaohitaji kuokolewa. Baada ya hapo nilisikia shuhuda, yule kijana, ndugu zangu wa Mwanza, ikitokea mkutano wowote ule wa injili, yeye ndio alikuwa anahakikisha anampigia simu ndugu na jamaa, "Jamani, kuna mkutano kiwanja fulani, msikose, kuna mkutano." Unajua kilichokuja kuniogopesha kuhusu Mungu, yule kijana haikupita miezi mingi alifariki baada ya pale, kwa sababu alikuwa na matatizo ya afya
mawili matatu. Mpendwa, nilijiuliza je, mme wangu angeona after all ni driver, tusimkwaze driver wetu, tusimkwaze njiani humu akaendesha kwa hasira. Wacha tu nimwache. Kwanza sijawahi kukutana naye. Alikuwa hajawahi kuonana naye yule mtu. Ndio tumeona ameona na naye. Mimi nilikuwa nafahamu toka tukua dogo. Ni family friends. Lakini mme wangu alikuwa ndio amekutana naye mara ya kwanza. Na ndivyo alivyo mme wangu. Mpendwa, nilijifunza kitu siku hiyo. Nilijifunza kitu. Na huu ushuhuda ukusaidie wewe, hujui huyu ambaye unasukumwa umekutana naye. Wewe neno lako la injili ndio neno pekee ambalo alipaswa alisikie kutoka kwenye kinywa chako. Hata pata nafasi nyingine. Sasa usije ukadaiwa na damu za watu siku ya mwisho kwa sababu ulifanya nini? Ulisita kushirikiana maneno ya Mungu. Hebu tuombe. Takatifu, tunasema asante kwa yale machache ulioniwezesha katika uwezo wangu wa kibinadamu kuyazungumza. Baba, nilipopungukiwa ninaomba ukanirehemu. Nilipoongeza kupita kiasi unirehemu. Ila ninaomba sema na moyo wa huyu anayesikiliza. Bwana, utusaidie, tupe neema, tupe hekima, tupe macho ya rohoni, masikio ya rohoni. Tupe utii wa kusema maneno yako kwa njia sahihi kwa wakati sahihi. Bwana, utusamee. Kuna nafasi nyingi sana, nyingi mno tumezipoteza. Uturehemu sawa sawa na rehema zako, wingi wa rehema zako. Nafasi za kushuhudia watu Kristo tumezikosa. Hatukuzitumia vizuri. Tulisita. Tulijiuliza. Tulisema niko sehemu sio nzuri. Watu watanionaje kwenye basi hili? Watu watanionaje? Huyu mtu atanitusi. Anaonekana uso wake mkali. Bwana, tusamehe. Turehemu. Ndugu zetu pia. Tunajua ndugu zetu wengine walikuwa wanatujua makosa yetu, madhambi yetu. Bwana Yesu, tusamehe, tusaidie. Tusaidie, turehemu. Takatifu, tusamehe na kusii Bwana. Mambo ni mengi. Mengi. Tunaomba tusamehe yote, tusamehe. Tupe neema ya kusonga mbele na wewe, kukushuhudia wewe, kuchukua kila nafasi. Tujaze mioyo yetu na nafsi zetu na fahamu zetu neno lako ili tusikutende dhambi. Tuwe na neno la Mungu hata kama mistari ile mwanzoni tunashindwa kuinukuu vizuri, lakini bado tuambie watu habari za Yesu. Tuwashuhudie ulivyotuokoa, tuwashuhudie ulivyotuponya, tuwashuhudie jinsi ulivyotufungua. Tuwashuhudie ushuhuda wetu tu unatosha kumwambia mtu habari za Yesu. Bwana, tupe neema. Ukifika wakati wako, tukastahili kuingia mbinguni katika hii safari ya njia nyembamba iendayo uzimani. Bwana, tunasema asante. Tunasema yule ambaye hajapokea wokovu, mpe neema kupokea wokovu leo hii, dakika hii, asichelewe, asiache, asisubiri. Kwa maana hajui siku wala saa atakayoenda mbele ya kiti cha hukumu. Kifo kinampata mtu wakati wowote, na unyakuo unaweza kutokea sekunde yoyote. Bwana, tusaidie. Mpe neema, msaidie. Ondoa vikwazo, vizuizi vyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usisahau kina mama wenzangu, vijana, mabinti wanaosikiliza message hizi, wape neema, wape mbinu, wape namna, wape jinsi ya kufundisha, kushiriki neno la Mungu na ndugu zao. Kusoma nao neno la Mungu, kuwafundisha mafundisho mbalimbali. Wape watu neema kushare audio hizi katika jina la Yesu. Hakuna atakayedaiwa siku ya mwisho. Tusaidie Bwana Yesu. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu tukiomba na kushukuru. Amina na amina. Mpendwa, karibu pia kwa wale wanaohitaji ushauri wa kiroho, wanaohitaji ratiba ya kujisomea Biblia. Utatumiwa kwa nafasi yako, kwa spidi yako. Sisi tunatoa hiyo huduma. Ni Biblia tu, ratiba tumeitoa kwenye Bible app. Hatujaitunga hata sisi. Imetoka kwenye Bible app, tuna share kwa Kiswahili. Na kuna kundi ambalo kuna watu wa Mungu humo ndani wanaoamini injili ya utakatifu. Kuna watumishi wa Mungu humo wanaoamini injili ya utakatifu. Humo ni kushare mambo ya Mungu tu, ili mtu akiwa na swali, saa nyingine anatokea mtu ana swali katika Biblia, tunamjibu, tunamsaidia. Kwa hiyo karibu, linki yako hapo chini. Ni kundi la mapokezi la WhatsApp. Utuvumilie. Wewe ukiingia subiri, mtumishi wa Mungu atakuja, atakuona, atakusikiliza kwenye inbox. Ubarikiwe sana na Bwana Yesu akupe neema ya kuenda mwenendo unaompendeza. Mwenendo ambao utaonekana umefanya yale aliyodhamiria
utimize aliyosababisha kukuokoa katika siku za mwisho ukastahili kuingia mbinguni. Nasi usiache kutuombea siku hadi siku tuweze tukastahili kuingia mbinguni kwa wakati wa Bwana. Asante na Bwana Yesu akubariki. Amina.